Communities from Wajir South have threatened to boycott the national census unless the government resolves the boundary dispute between Habaswein and Wajir West. Elders voiced their concern at the move by the Census Pre-Planning Committee to capture over 5,000 households in Habaswein and at the Wajir West constituency. Mahali mimi naishi sasa, ile yumba mimi naishi, ni ile yumba baba yangu amezaliwa, na babu yangu amezaliwa, na mimi nazaliwa, na watoto yangu yote wamezaliwa. Ni ajabu. Serikali anasema Habaswein ni grift. Ni ajabu. Kamwe hakuna siku tunakubali Habaswein itakuwa grift. Watu anasema census hivi, baka serikali atutoe hiyo nini maneno. Hata hatuwezi kubali mtu nakuja kufanya sisi hisabu. Hatuwezi kubali. Ama namna gani nyinyi? Watu wa Wajir South ambao wako gambo ile ya barabara, na ukihesabu ukimultiply by 6 people by household, that is the rate they use average, inakuwa 30,000 people. 30,000 people of Wajir South have been counted to for Wajir West last time during the mapping, which is unacceptable to us. And the same exercise is going to be repeated here. With just over 3 weeks before the start of the national census, elders are worried that the national exercise might compromise security in the area. This is what is going to happen. It is going to happen. We will not be living harmoniously with our neighbors. If that is 30,000 people of our own will be taken to another constituency, we will not be living in peace with them. That is the thing. Elders from the area expressed their frustration at the Interior Ministry Chief, Dr. Fred Matiangi, and have called on the minister to provide a permanent solution to the border dispute. Census ya serikali sitaki haitakuwa baka hiyo boundary, constitutional boundary itimishwe na ihakikishwe kwamba Habaswein hiyo ni Wajir South. Professor Matiangi, tunakuomba kama wewe ni mtu wa serikali na wewe ni mtu wa kiongozi, tunasema ya kwamba hii mambo ambayo umetuletea, hii sheria mpya ambayo umekuja naye, tafadhali komesha kama unataka usalama wa Habaswein. Assistant County Commissioner Felix Ngatia has urged the residents to maintain peace while they raise the issue during the sub-county security committee meetings on Monday. Malalamishi yenu yamefika katika ofisi na tunahakikisha kwamba itafuatiliwa. Kila kitu ambayo mumeweka hapa ndani tutakaa chini kama security team ya Habaswein, na tutazungumza na Kenya National Bureau of Statistics, tutahakikisha kwamba mambo yenu yanashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Hiyo ni kitu nitasema kwa sasa tu, kwa sababu kuna barua ambayo inajulikana vizuri. Tutaita viongozi wa hii sehemu, watakutana na DC, alafu wataweza kupatiana mwelekeo kuhusu hili jambo. The resident said they will petition the Kenya National Bureau of Statistics as their last resort if the boundary will not be resolved. Adan, Jelle, reporting for Alpha TV, Wajir County.